tutazungumzia kuhusu sababu zinazopelekea wazee wanaostahiki kukaa na kushughulikia waendelee kufanya kazi wakati sisi tuwashughulikie. Sababu ya mwanzo ni kutokupata elimu. Ukosefu wa elimu unasababisha mambo mengi kutoyafahamu, ikiwemo ukosefu wa elimu kwa, yani ukosefu wa elimu ya kifamilia. Kiundani zaidi, endapo tungekuwa na elimu tungejua umuhimu wa wazee. Tungejua umuhimu wa wazee wetu, kuwafanyia ihsani. Kwa kuwa wao ni wazee wetu, tungehimili majukumu ya wazee kutokana na umri wao umeshapindukia miaka 65 na zaidi, wa kukaa sisi tuwashughulikie, lakini hatujui kutokana na ukosefu wa elimu. Wao ni wazee, tunafanya wao ni wazee wa kushughulikia mambo yao tu wenyewe. Wazee tunawafanyia kila kitu, ni wao tu wasishughulikie, wajishughulikie wenyewe. Pointi yangu ya pili, uwezo ni mdogo wa kifedha. Uwezo mdogo wa kifedha unakuwa unataka kuwasaidia wazee, lakini huwezi wewe mwenyewe, ni uwezo wako ni mdogo wa kifedha, unataka kusaidiwa wewe mwenyewe kwanza, na pili baadaye ndio upate pesa ya kuwasaidia wazee wako. Kuwasaidia na kukaa na wazee kupata kupumzika, lakini uwezo ni mdogo wa kifedha. Unataka kuwasaidia wazee kutokana na hali yangu. Kutokana na hali yangu ni ngumu, yani ni ndogo sana, kwa hivyo mzee hatokubali kukaa tu ili nimshughulikie. Atakaa ili nimshughulikie. Anaona bora atoke yeye mwenyewe kwenda kujishughulikia ili apate mahitaji yake. Mahitaji yangu pamoja na yeye mzee, bora anaona akae atafute riziki ajihudumikie mwenyewe mahitaji yake mwenyewe kuliko kukaa tu. Pointi yangu ya mwisho ni kutokuwa na watoto. Kuna baadhi ya wazee wanakuwa wao, kuna baadhi ya wazee hawana watoto wa kuwasaidia kwa kupata kizazi, pengine hao wamechelewa kuoa, pengine yeye hajaruzukiwa mtoto, kwa hivyo inabidi waweze kukaa kutafuta riziki kwa sababu wao hawana watoto wa kuwashughulikia mahitaji. Pengine kuna mahitaji ya kila siku, mzee kukaa tu anaona shida. Mahitaji yenyewe ni mfano kama chakula, huwezi kuyaepuka mahitaji hayo. Kwa hivyo wazee hawawezi wao kukaa kwa sababu uwezo ni mdogo wa watoto wao. Gari imesha mafuta. Nimemaliza. Hala. Dakika ngapi? Dakika ngapi? Nilikuwa nasifuatilia. Kwa hiyo umefeli tayari. Sababu yale tuliyasoma yangekusaidia. Umeondoka vizuri. Lakini kuzichambua hizo nukta zako ndio kumesababisha upate dakika nne. Tulisema dakika ngapi? 20. Kwa hiyo tutajadili hizi pointi zako baadaye.
Nanipata. Haya, nani najitolea, napita baadaye. Siku zote tukakuna anza wewe, wakufuatia ni wakujitolea. Umeona jamani? Zuu, kuna mnatizama? Zuu, pita. Mfatilie dakika ngapi eh? Angalia hapo simu washa dakika ngapi. Washa bonyeza pembeni hapo utaona dakika ngapi. Kwa juu hapo. Usao kwa juu hapo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم tazungumzia sababu zinazopelekea wazee wanaostahiki kukaa na kushughulikiwa na wakaendelea kufanya kazi hali ya kuwa sisi ndo wa kuwashughulikia. Pointi yangu ya kwanza, ukosefu wa elimu. Yaani sisi vijana wengi tunakuwa tumekosa elimu katika vituo tofauti tunazofundishwa labda. Ndio maana inapelekea kutokujua kwamba tuna haki gani ya kuwa haki gani ya kuwahudumia wazee wetu. Yaani hapo tutakapokwenda kutafuta hiyo elimu tukasomeshwa vizuri na tukaelewa, basi tutakuwa tunajua tuna haki gani mbele ya wazee wetu. Pointi ya kwanza. Na pointi ya pili, kuwa tegemezi wa kila kitu kutoka kwa wazee. Inatokana na sisi watoto hatutaki kujituma, na tumezoea kwamba kila kitu tupate kutoka kwa wazee, wakati hali ya kuwa wazee wanataka kuhudumiwa kutoka kwetu. Sisi watoto tunatakiwa tusiwe tegemezi kwa wazee wetu, wakati pale wakishakufikia umri wa miaka 64 na kuendelea, wanakuwa tayari wanakuwa umri wao hauruhusu kuhimili, yani yale mizunguko mingi ya kutafuta mahitaji yetu ya kila siku. Kwa hiyo tunatakiwa sisi vijana tusiwe tegemezi wa kila jambo kutoka kwa wazee, wakati tayari umri wetu unaruhusu afya nzuri, vijana shababi. Kwa nini tukae kila kitu kusubiri wazee tu wakati muda unaruhusu? Kwa hiyo tunatakiwa vijana tusiwe tegemezi kutoka kila kitu kutoka kwa wazee. Na pointi ya tatu, vijana kuwa nadhani hawana majukumu. Sisi vijana tunapofikia umri wa miaka 18 na kuendelea, tunahisi kwamba bado hatujawa na majukumu ya kifamilia na mengineyo na hali kadhalika, hali ya kuwa sisi tuna majukumu kibao, na tunafikiria ni wajibu wa kila mmoja wetu aliyefikia umri wa miaka 18 na kuendelea tunadhani kuwa hatuna majukumu, wakati sivyo. Tunatakiwa vijana aliofikia umri wa miaka 18 na kuendelea ajielewe kwamba kuwa ana majukumu mengi yanamzunguka, ikiwemo kuwahudumia wazee. Na kuwahudumia huku inatokana vipi? Wewe mwenyewe kijana uwe unajishughulisha kwa kutumia miradi tofauti ili uweze kujikwamua wewe
na wazee hapo baadaye. Wakati wazee tena itakuwa muda wao tayari ushakuwa hauruhusu kutuhudumia. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuwe na jukumu hili la kuwahudumia wazee. Pointi ya nne, kutokuwa na huruma juu ya wazee wetu. Sisi vijana kila kijana aliyefikia umri wa miaka 18 na kuendelea anatakiwa awe na huruma kwa wazee wake ambao wamefikia umri wa miaka 64 na kuendelea. Wazee hao wanakuwa wanahitaji mahitaji mengi kutoka kwa watoto wao. Na huruma hii ya mtoto inakuja kwa kujituma na miradi tofauti. Sisi vijana tunatakiwa wazee wetu akishafikia umri kama huu tunatakiwa tujitume. Ndio utakapojituma na ukafanya miradi tofauti ikawa unaingiza yale mahitaji. Kwa hiyo peke yake itakuwa unamhurumia yule mzee, pengine ndo hawezi tena ile kazi. Kwa hiyo utakapojitolea muhanga ukaamua bismillah inaanza kufanya kazi na Mungu akakuongoza ukafanikiwa vizuri kwa unapata yale mahitaji, basi pia itakuwa umewahurumia wazee kwa sababu inakuwa umri wao tayari umeshapita kuchakarika. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kuchakarika, unahudumia mfano mahitaji kama mavazi, chakula, mahitaji ya kila siku. Utakapojituma utakuwa peke yake umewahurumia wazee, kwa sababu utakapokaa tu utakuwa huwahurumii mzee, pengine hawezi chochote, yeye umekaa tu aende sokoni akahangaike huko na pengine hajakipata, anarudi wewe upo tu, ushapita miaka 18 na kuendelea, mzima, afya yako inaruhusu, umekaa tu maskani na discuss mambo yaliokuwa hayana maana. Kwa hiyo hii haitakiwi, tunatakiwa tujitolee tuwahurumie wazee wetu walokuwa tayari hawajiwezi kuhangaika, hawezi kuchakarika. Na pointi yetu ya tano, tunapenda kujiachia au kukaa tu bila kujishughulisha na miradi yote. Tunapenda kujiachia vijana. Vijana tunapenda kukaa na tusijishughulishe na mradi wote ule. Wakati tayari kijana kama yeye kijana hataki kukaa tu akawa anasubiri kila kitu kutoka kwa mzee labda au apewe tu kutoka kwa rafiki na mwingine, ile haitakiwi. Tusijiachie wakati tayari wewe tunajielewa, unajifahamu na umri wako unaruhusu, unao uwezo wa kuchakarika katika sekta tofauti. Miradi ipotele, unaweza ukachukua japo mkokoteni, bado una uwezo, unaweza kulizungusha beo na kulivuta ukazunguka huku na huku. Kwa hiyo tunatakiwa tusijiachie muda mwingi tukawa labda tunakaa kwenye vibaraza au barabarani naangalia gari ile ime nini. Haitakiwi kukaa hivi tukaupoteza muda katika vitu muhimu. Muda nao ni jambo la msingi sana. Utakapokaa tu ukapoteza muda asubuhi mpaka jioni, huna jambo moja utakalokuwa umelifanya. Basi hili pia tatizo kutokana na nini? Wewe umekaa tu kutwa nzima. Unategemea nini labda? Unahitaji kitu kipate wapi kama wewe mwenyewe hujakitafuta? Kwa hiyo tunatakiwa tujitume. Ndio ndipo tuweze kukidhi mahitaji. Bila kujituma utakuja kuambulia, unaingia la kwenye vikundi tofauti hiyo, kwa mfano kama kuvuta bangi, wa malaya na mengineyo tofauti. Na pointi ya sita, kutokujua muda gani wazee wanastahili kupumzika
wanaitahili kupumzika na kuwahudumia sisi. Tunatakiwa sisi vijana tujue umri gani mzee wazee wanastahili kuhudumiwa. Kwa hiyo utakapokujua mimi mzee haki ya mzee kunihudumia mimi ninapofikia ninapoanza kuzaliwa mpaka umri fulani. Kwa hiyo sasa nitakapofikia umri fulani wakati mzee kashakuwa na majukumu mengi ukanishughulikia, nimesoma, nimefika vyuo na mengineyo, hata kama sikufika vyuo lakini kanishughulikia mpaka alipo wana uwezo napo akanishughulikia. Kwa hiyo wakati mie nishafikia umri wa mfano miaka 18 na kuendelea 20, kwa hiyo nahitajika tena mzee wangu kumuonea huruma kama alofikia miaka 60 na kuendelea, hawezi kujituma tena. Kwa hiyo niweze jukumu langu mimi kuwashughulikia wao, kwa sababu mimi ni kijana na nina haki ya kuwahudumia wao kwa pale ambapo watakuwa tayari hawawezi kutuhudumia. Na ni haki yangu mimi kijana wao, wamenilea vizuri kunishughulikia vizuri, wakati wa uzeeni kwao niwashughulikie mimi. Kwa hiyo tunatakiwa vijana tuwahudumie wazee wetu ipasavyo wanapofikia ule umri wa kupata mahitaji ya kuhudumia. Wabillahi tawfiq. Dagana. Imefikia dakika ngapi? Pembeni uja wewe tayari. Dakika 10. Bado. Dakika 10. Sababu zinazopelekea wazee wanastahili kukaa na kushughulikiwa wakaendelea kufanya kazi baada ya sisi kuwashughulikia ni hizi zifuatazo. Ya kwanza, ugumu wa mahitaji kupandana. Mfano, leo asubuhi umekula na jioni unahitaji kula, hapo hapo linatokea tatizo jingine la ugonjwa, nalo pia unahitaji kulifanya mzee kwa sababu ya kupata uzima wake. Kwa pengine hana mtu wa kumtegemea katika familia yake, hivyo mzee analazimika kufanya kazi kwa sababu ya kutokuwa na akiba au mtoto wa kuweza kumshughulikia baadhi ya mahitaji, baadhi ya kutatua mahitaji yake. La pili, mzee kutokuwa na kipaumbele kwa mtoto wake. Baadhi ya wazee wamejikuta kuwa hawastahili kushughulikiwa na watoto wao kwa sababu ya kuwa yeye ni mtoto na yeye ni mzee. Hivyo basi mzee analazimika kujisaidia yeye mwenyewe kutokana na aibu ya kumtegemea mtoto wake. Kutokana na aibu ya kumtegemea mtoto wake kwa kutomtimizia baadhi ya mahitaji yake ya lazima. Mfano, mzee anajiona bado hali yake inaruhusu kufanya kazi, hivyo hawezi kukaa bure nyumbani na kusubiri kupewa tu kila kitu. Pointi ya tatu, kutokuwa na msimamizi. Narudia pili. Mfano, mzee anajiona bado hali yake inaruhusu kufanya kazi, hivyo hawezi kukaa bure nyumbani na kusubiri kupewa kila kitu. Hali hii inapelekea mtoto kutojishughulisha na kumtegemea kwa kila kitu afanywa na mzazi wake.
kila kitu, kwani hakitokuwa na uwezo wa kumfosi mzee wake. Basi ninapendekea mtoto kutokuwa na uwezo wa kumfosi mzee wake kwa sababu ya kutokumbadilisha maamuzi ya mzee wake. Pointi ya tatu, kutokuwa na msimamizi wa miradi yake. Hili linapelekea kwa mzee kuendelea kufanya kazi kwa sababu atalazimika kufuatilia kwa vile hana msimamizi madhubuti ambaye atamwamini kusimamia miradi yake. Mfano, mtoto mlezi anajikuta anaharibu baadhi ya miradi au kufilisi kwa mataka tu ya starehe ya dunia. Hivyo mzee basi anaweza akapoteza au akaharibikiwa baadhi ya mapato yake. Dakika ngapi? Tatu badala ya ishirini. Mbona wewe? Mbona umekuwa hivyo? Au umehamaki kwa kuwa umekosolewa kusolewa hapa? Umehamaki? Usihamaki? Najua kwa tunasaidiana, tunaleana, kuna mambo mengi sana unayohitaji maisha. Ndiyo. Naijua mimi ni mwanafunzi. Si padogo. Kiasi hicho. Sogeza kipima vitu. Baba, umeshiba. Sina njia. Leo nitajadili sababu zinazopelekea wazee wanaostahili kukaa na kushughulikiwa wakaendelea kufanya kazi wakati sisi ndio tuwashughulikie. Kwa kuanza na pointi yangu ya kwanza, hatukupata msingi tokea mwanzo. Yaani tokea mwanzo tunaanza kusoma darasani, walimu wanapotusomesha wanatuambia hivi, kama wazee wako wanakufulia, wamekushughulikia, wanakufulia, wamekupeleka shule usome kwa sababu na wao je wasaidie baadaye. Lakini katika kusomesha hayo, walimu hawajali hata siku moja kuweka labda ni umri gani ambao wewe unatakiwa nini, yani usome, yani unatakiwa kuanzia umri huu usimtegemee tena mzee, na umri huu mzee awe anakutegemea yeye. Sasa kutokana na hali iwapo, inakuwa ni fikra bado ziko finyu, unahisi tu kwamba mie mzazi wangu amenifulia, amenishughulikia, kwa hiyo na mie napaswa nimshughulikie. Yale mengine ya msingi unakuwa huyajui, ni muda gani anatakiwa apumzike. Kwa hiyo pia wazee hapo hapo wao wana nafasi ya kukaa na watoto wao kwa ajili ya kuwajulisha, wasiwachie walimu tu skuli au mavioni. Wao wana nafasi ya kukaa wao wazee wenyewe na kukaa na watoto wao, kuwaambia kuhusu utaratibu wa maisha mzima, na waeleze kuwa baadaye na wao watachoka kufanya kazi, kwa sasa hivi wanatumikia wao ili kwa ajili ya baadaye wao wajawe ni kupumzika, watoto wao ndio wanafanya kazi kwa ajili ya wazazi wao. Ya kwanza. Ya pili, hatukupata elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo yani fikra zetu zimejijenga sana na tumejijenga sana na ajira kutoka serikalini. Kwa hiyo ndio maana unamkuta mtu amemaliza kusoma amejiachia kutokana na anaona mimi nisubiria ajira zitoke. Pengine ajira inatoka mwaka hadi mwaka, watu wengine itabidi waingie, wengine wasiingie. Kwa hiyo inakuwa watu wengi wapo mtaani wanazurura wakati wameshasoma. Lakini sasa kutokana na hawajapatiwa hii elimu ya ujasiriamali, inapelekea kwao kuwa wao wanajiona ndo ajira hazitoki, ndo wanakawa sasa tunaanza kulaumu serikali. Serikali yenyewe inatuambia tusome, baadaye ajira zenyewe hatuzipati. Sasa kutokana na hayo tunakaa, umri unapotea, wazazi umri wao unaendelea na sisi tunaendelea, tunakuwa hatuna la kujishughulisha.
inapelekea sasa kukaa kwenye vijiwe, kusema yalo kwa hayana maana, wakati kumbe kuna kazi nyingi za kufanya bila hata kuwa una cheti. Unaweza ukabuni mwenyewe mradi ambao utakusaidia na kujikwamua kimaisha. Kwa hiyo pia hapo sababu hiyo inapelekea wazee kufika umri wa kupumzika, bado wao wakaendelea kufanya kazi kutokana na hisi wakisubiria watoto wao wenyewe watakufa njaa. Na hivyo hivyo hawa wazee wenyewe hukaa pia wakatuonea huruma sisi watoto, kwa sababu mtu anakuwa muda wake ushafika kupumzika, lakini mzazi hawezi kulala kwanza amuulize mwana leo umekula, leo ume yani umeshindaje, yani ajue maisha ya mwanae yakoje. Kumbe sisi watoto kwa ndio tujue zaidi yale maisha wazazi wetu yanavyoendelea kuliko ni hata wao. Kwa hiyo naonesha wao fikra zao ziko, yani fikra zao zinaona mbali kuliko zetu sie. Na ndio maana nikasema wazazi wanapaswa wakae na watoto wao ili kuwaeleza shughuli nzima ya kijamii, yani watu wanavyoishi, yani waeleze kila kitu, wasifiche kitu, kwa sababu wanajua baadaye itafika ni muda wao kupumzika. Pointi yangu ya tatu nasema elimu ya dini hatukuipata, yani hatukuipa kipaumbele. Maana ukiangalia katika dini hakuna kitu kilichofichwa, vitu vyote viko wazi. Kwa hiyo na temu nyingine na wazazi hapa hapa wana makosa yao kutokana na elimu ya dini. Mtoto anawezekana akapelekwa chuoni mtoto anawezekana akawa anasoma madrasa, mwalimu asimguse huyo, akimgusa mzazi anakuja juu. Kwa hiyo mwalimu anakaa mwisho anaona bora ni muachie na maisha yake mwenyewe, atakuja juu baadaye. Sasa inapelekea mtoto kwa anaona ni mamangu au babangu nikifanya hivi nafanya hivi, kwa nikifanya makosa yeye ananitetea. Kwa hiyo anakuwa anapata kipaumbele, baadaye anakuwa anaona muhimu chuoni hakuna umuhimu. Kwa hiyo anakuwa ile elimu yenyewe haipati, na ambao ukisoma elimu ya dini hakuna kilichofichikana. Kwa hiyo laita ni kama watoto tulingelishikiliwa na wazazi wetu, au wenyewe wazazi wengine wanajitihada lakini watoto wenyewe hatuna jitihada. Laita ningekuwa sio wenyewe tuna jitihada za kusoma, basi tusingelipata tabu kuhusu umri wa wazazi, kwa wao bado wataendelea kujituma wakati sisi tumekaa. Na pointi yangu ya nne, wazee wenyewe pia walikosea, kuna vitu walitukosesha. Kivipi? Wazee walitukosesha mfano kama targisi za kuzaliwa. Unamkuta mtoto ashakuwa mkubwa kuanza kusoma shule, lakini anaambiwa shule hatuanza kwa sababu hana tarbisi ya kuzaliwa. Kosa la nani? Kosa la mzazi, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha. Mzazi anaambiwa mtoto badala ya kukaa wiki moja uanze kumtafutia tarbisi yake ya kuzaliwa, na hisi kwake inakuwa si kitu muhimu. Kwa hiyo mtoto anakosa elimu, inapelekea baadaye mtoto mwenyewe yule anaenda ana hamu ya kusoma. Mwisho sasa anaona vigenge njiani, anaanza kuvifuatilia vigenge, muda unapotea. Baadaye mtoto anaanza mwenyewe kuja kumtukana mzee, mzee anamuona mtoto ndio mwenye makosa, kumbe kuna haki za muhimu ambazo mzee alimposesha mtoto. Au wakati mwingine yani watoto wa kiume, yani wanahisi watoto wa kike ndio wenye kuwashughulikia wazazi wao. Mtoto wa kiume inawezekana ashafika umri wa miaka 18 akapewa mke, anaweza abadala kuoa, anaweza akaona yeye majukumu yake yako kwa mkewe tu. Kwa hiyo anakuwa yani kila kitu anamshughulikia mkewe. Mama yake na baba yake anaweza akamsahau. Sasa ile wanaona kama mtoto wa kike labda ndio anafaa kumshughulikia mama yake, na mtoto wa kiume na mtoto wa kike naye fikra zake kakaangu ndio wa kumshughulikia mama yangu na baba yangu. Sasa kila mmoja amekuwa anamtupia mwenzake majukumu, kiasi ambacho inafika kipindi cha mzee wakati wa kupumzika, ye bado anaendelea na majukumu mengine. Kwa hivyo natoa wasia wangu kwa sisi sasa hivi tulikuwa yani vijana tulikuwa sasa hivi, kwa vile wazee wamekosea, kwa hiyo nasi haipasi tena kuwa ndo tumekoseshwa baadhi ya haki tena nasi watoto wetu tukawakosesha. Kwa hiyo ninaloliomba sisi wazazi wetu wameshakosea,
sisi tulobaki tukae na watoto wetu, tupate muda wa kujadili na watoto wetu, tukae nao vizuri na tuwapangie kwa ajili na tujipange kwa hao watu.